Habari za muda huu. Mimi kwa majina naitwa Beatrice. Kipindi chetu kinaitwa Tehama na Tanzania. Nafikiri wengi kuna maneno ukiyatumia wengi wanakuwa wanaelewa. Tehama maana yake ni information communication technology. Kipindi chetu kina base na mambo ya ICT na Tanzania. Kwa nini tumechagua kipindi hiki? Tumechagua kipindi kwa sababu tunaona hii teknolojia inapokuwa na challenge ambazo zinapatikana katika nchi yetu, katika timu zetu ambazo tunafanya nyingi kuhusiana na mambo ya biashara, mambo ya elimu. Alafu kuna watu wengine wanatamani kufanya vitu yani vya kutumia tehama, lakini unakuta hawaelewi au hawajui. Lakini sisi kama Modern Company Limited tunakuletea hii kipindi kwa ajili ya wewe kujifunza vitu vingi, na ukiwa na maswali unaweza ukatuuliza kutumia namba zetu za simu au kaingia kwenye YouTube au kaingia kwenye Instagram na mitandao mingine yoyote ya kijamii ambayo tutakuwezeshea hapa, ambao unaweza kupata mawasiliano kwa kupitia kwetu sisi. Sasa leo nataka tuanze na kitu kinachoitwa internet. Lakini kabla tujafika kwenye swala zima la internet, natakiwa tuanzie huku nyuma kidogo hivi. Tutaanzia kunyuma kidogo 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 ili ufike kwenye malengo mazima ya nini ya internet. Kwa hiyo tutaanza na swala zima la network. Na feel watu wengi mmesikia sana issue ya network, network unasikia mtu simu yangu ina network, simu yangu ina network au sina network na nini. Kwa hiyo network wapo sio neno geni sana. Kwa hiyo pia tukiniuliza network ni nini? Network ina maana mbili kwanza. Maana ya kwanza ni network ni kama muunganiko tu ya watu, au wanasema ni interaction. Sikuwa naeleza ni interaction ya watu. Lakini ukija kusemea kwamba network upande wa kompyuta, unasema ni muunganiko wa kompyuta na vifaa vingine ili viweze kuwasiliana. Kwa kifupi naweza nikasema ni kati muunganiko kati ya kompyuta na vifaa vingine ifanyaje ili viweze kuwasiliana. Sasa kwenye network kuna aina nyingi za network. Kuna wanasema kuna local area network au kwa kifupi wanaita LAN. Hii ni network ambayo ni network ndogo tu, labda kama ni jengo zima hivi, kama una ofisi yako unatengeneza ka network kama kwa ajili ya kuwasiliana na vifaa vyako, mfano labda printer na vitu vingine. Pia kuna network inaitwa metropolitan network. Hii ni network ni kubwa kidogo kuliko ile LAN. Hii mfano labda naweza nikasema kuna kama hapa kwenye mabenki wanakuwa na wana ofisi nyingi nyingi ambazo zinafanyaje zina communicate kwa pamoja. Lakini sisi msingi wetu sio hizo ya kwanza la pili. Msingi wetu sisi kwa kwenye network ya tatu ambayo tunaitwa wide area network. Tumeelewana? Hii wide area network ni ile kama nimesema wide, ni network kubwa ambayo ina muunganiko wa ya tuseme ni global, yani ni dunia nzima. Mfano wake mzuri ili uweze kuelewa au uweze kujua tunaposema ni internet. Internet ni mfano mzuri wa wide area network. Internet ni global wide area network ambayo ina connect device across the world. Kwa device nyingi zinakuwa tunakuwa connected na tunapata nini? Kitu kinachoitwa internet. Na ili uweze kuconnect kwenye hiyo internet lazima kuwe na mtu au kitu inaitwa ISP. ISP ni inaitwa internet service provider. Ili wewe hapa tuseme simu yako iweze connect, iweze kupata internet, lazima kuwe na mwezeshaji. Huyo ISP ni anaact kati ya device yako na hiyo internet. Kwa mfano mzuri wa hizi ISP ni kuna hiyo mitandao ya simu. Kila mmoja ana mtandao wake anaotumia. Kwa hiyo siwezi kuongelea sana kwa sababu wengi mnatumia na mnajua. Yaani mtandao gani unakuwa kwa vizuri na kusaidia wewe kufanyaje kuweza kuconnect internet. Na ili uweze kuconnect sasa kwenye internet kuna kitu kinaitwa World Wide Web. www. Au kwa kifupi tunaita web. Hii ndio njia ambayo inatusababishia sisi tuweze kufanyaje na ili tuweze ku access hiyo web lazima kuna protocol ambayo tunaitumia. Hiyo protocol inaitwa HTTPC. HTTP. You know?
kirefu chake ni hypertext transfer protocol. Hiyo ndio ambayo inaweza kucommunicate, yani ni protocol ambayo ina communicate na web ili iweze kufanyaje, ili iweze kuconnect kwenye internet. Sasa inakuwaje ili tuweze kupata hizo nini? Website. Na connecting na kwenye website. Ili uweze connect kwenye website hizi web hizi unakuwa una document. Ambazo tunasema ni web page. Hizi web page ndio huwa zinafanyaje? Zina tuseme zinakuwa zina link zenyewe. Unazitengeneza hizo web page ambazo zinakuwa zina link zenyewe. Ndio tunakuja kupata kitu kinachoitwa nini? Website. Tumeelewana? Uweza kupita kwenye web. Na ili uweze kuaccess website ni lazima uwe na kitu kinaitwa browser. Nafikiri hizi browser wengi wanazifahamu. Kuna ile Google Chrome, kuna Mozilla, kuna Internet Explorer. Mara nyingi kununua kama computer, let's say kama hizi za Windows, default yake au tuseme nani browser ambayo inakuja nayo moja kwa moja ni Internet Explorer. Hii ni internal nini browser ya Microsoft ambayo inakuja nayo. Lakini kama ukinunua kompyuta ya hapa laisi ya product za Mac, wao wana browser inaitwa Safari. Kwa ni ile ambayo unaikuta. Lakini hizi zingine tuna download, tunazifanya installation na fanyaje zina kazi. Lakini na zenyewe zinatofautiana kutokana na labda na kasi au na feature ambayo inafanya. Kwa mfano labda nikichukulia browser ya Torch. Kuna browser moja inaitwa Torch. Hiyo ukichukua browser ya Torch ukiinstall, ukiingia YouTube wala unata shida ku download na ukifungua tu Torch ukiingia kwenye YouTube kuna sehemu kwenye play video yako unaipenda unamwenyeza tu download pasa ina download. Kwa hiyo hizi browser zinatofautiana kutokana na matumizi yake. Sitaki tu basic sana huko. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa nini? Web pages. Hizi web pages ndo zina linki pamoja ili kuja kwa ajili ya kuja kutengeneza kitu kinaitwa nini? Website. Kwa hiyo website ni muunganiko wa web pages ambazo zina wanasema related information au related contents, yani zina maudhui sawa, yani zina maudhui sawa ambazo unazitengeneza baadaye unazifanyaje, unazilinki ili ziweze kuwasiliana na uweze kupata hiyo website. Na ili uweze kuaccess website lazima uwe na nini? Kitu kinaitwa domain. Domain ni ile jina ambalo unachagua wewe kuliweka kwenye website yako. Kwa hiyo unaweza ukachagua, let's say mfano mimi labda beaches, na hapa website yangu labda inahusiana labda na biashara. Domain name zinakuwa na pia na extension yake. Yaani utakuwa na jina la biashara na extension yake. Mfano kuna domain za aina nyingi. Kuna domain za kibiashara, kuna domain za mashirika au tunasema organization, kuna domain za network, kuna domain za elimu, kuna domain za kijeshi, kuna domain za aina nyingi zinatofautiana katika bei, zinatofautiana katika matumizi. Sasa inategemea na wewe biashara yako unafanya biashara ya aina gani. Mfano kama unafanya tu biashara ya kawaida ya kuuza vitu sio na nini, unaweza ukatumia .com. Lakini .com ukitumia hiyo ni iko worldwide, yani iko kidunia. Ila kama unataka ubezi na Tanzania, unaweza ukasema ukatumia .co.tz. Hiyo ndio domain ambayo sisi tunatoa Tanzania. Na vile vile kama unafungua let's say organization, unatumia or.tz. Hizi ni domain za nini? Za kimashirika. Mara nyingi huwa tunasema ni non-profitable. Hizi ni companies. Sasa sana ni organization kwenye makanisa, kwenye misikiti, ndo zinatumika hizi mara nyingi. Lakini wewe kama mtu unayefanya biashara, mara nyingi mimi nakushauri unaweza kutumia .com au kutumia nini? .co.tz.